Na mapema asubuhi ya leo, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani bwana Fred Matiangi alizuiwa kuingia katika afisi za DCI. Kumbuke kwamba alikuwa amepewa amri na DCI kufika katika afisi za usiku ya leo, na Matiangi aliandamana pamoja na mawakili wake na kufika katika ulinzi wa DCI offices. Aliweza kuzuiwa na kusema kwamba aliweza kukaa pale takriban dakika 10 akingoja apewe ruhusa ya kuingia ndani. Kisa kikuu ni kwamba maafisa katika lango la DCI walitaka kujua kwamba angeweza kuingia na mawakili wangapi, lakini baada ya dakika 10 aliweza kuruhusiwa kuingia na mawakili wake wote. Kumbuke kwamba sasa hivi DCI wanafanya uchunguzi kuhusiana na kesi ya Matiangi, ambako ilisemekana kwamba alispread false information kuhusiana na maswala ya kuwa attacked nyumbani kwake. Je, unahisi kwamba kuna nini inaendelea baina ya Matiangi na serikali? Hebu drop maoni yako na kumbuka kusubscribe ili kupokea taarifa zetu pindi tunazo upload, au sio? Tupatane tena baadaye.